Ninachuaga, kama ni mnoma pita hapa, kama ni mnoma vuka, gonga mwenye ni mnoma. Ilikuwa tu bahati mbaya. Umse amegonga, amesema anaweza kukuvunja manini. Wewe uko nikwambia mtu nini? Uko no, uko nikwambia mtu nini? Ilikuwa tu kuinama bahati. Ninajua kwa nani ameinama wa kwanza. Mimi siwezi ambiwa hivyo mbele. Wacha na umse. Wacha na umse. Umse ashaifanya babake alale nje. Sasa tuna ngori sisi tukutupona. Wacha na ngori. Ngori hata yuko kwa story. Mimi kenye nakushumia tu umse. Kwa vitu. Usicheze naye. Ah, yeye anifichika nyuma. Najua acha kuheba. Cheki umse ni mwoga na kugongo. Kama wewe ni mnoma basi mfanyie hivi. Wacha kwenda kwani unaogopa? Huyu anapenda vita ndio maana akuni. Si anini. Ngoja. Energy Radio.